Na kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ametoa changamoto kwa viongozi katika muungano tawala kusitisha siasa na badala yake kuangazia utekelezaji wa ahadi za serikali. Gachagua, mtazamaji aliyekuwa akihudhuria hafla ya mazishi katika kaunti ya Kiambu, aliwaambia viongozi katika kaunti hiyo wanaolenga kuwania wadhifa wa urais wa mwaka 2027 na mwaka 2082 kupunguza kasi. Hii ni kuhusiana na siasa za urithi. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wakimuunga mkono Gachagua kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa ameandamana na viongozi wengine waliochaguliwa walipokongamana katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, kuifajiri familia ya seneta wa Kiambu Karungo Wathang'wa kufuatia kifo cha Penina Wanjiru na Martin Thang'wa. Hayo ndiyo ambayo yatatusaidia. Ni katika hafla hii ambapo siasa zilitawala, huku baadhi ya viongozi wakimuunga mkono naibu rais kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. But he is our son. And we gave him an opportunity to serve. And we must support him to serve. Hata kama ako na weakness, tunamsupport. Tumeungana na tumeshikana nyuma ya kiongozi yetu. Nyuma ya kiongozi yetu. Nyuma ya kiongozi yetu. Kiongozi yetu ya kutoka hapa Mount Kenya. Anaitwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ile umoja tunahitaji. Sio mmoja nani atakuwa bwana mkubwa, nani atakuwa mheshimiwa excellency fulani. Wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni wa Mushomba, viongozi hao walimtaka naibu rais kuunganisha eneo hilo kwa manufaa ya kiuchumi. We will support you. We will pray for you. We will come for advice. We will fight your battles because you are our son. And we don't have any other. You are the man of the moment. Hallelujah. Ile mitego tulikuwa tumetega tutegue. Unajua inawezashika marafiki yetu, ile mitego tulikuwa tumetega huko mbele. So na wewe utafuta marafiki wengine. Kwa sababu iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye, akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye, akuwe rafiki yako. Ukikutana na mtu mwenye ana wabunge wawili watatu, shikana na yeye. Bali na hayo, walirejelea changamoto kutokana na mawakala ambao walisema wanawahangaisha wakulima katika sekta za chai, kahawa na maziwa, na hivyo basi kuwanyima fursa ya kufurahia mazao yao. What has happened is that kwa sababu ya the tight fiscal space, unajua ile pesa tunaweka kwa budget ni ile pia tunaokota. So we are putting the money in the budget in stages. So ile imewekwa ya cherry fund ni ya kuanzia, then in revised estimate tutaongeza. Kwa upande wake, waziri wa zamani katika wizara ya huduma za umma Moses Kuria aliwaonya viongozi hao dhidi ya kujitenga kwa eneo hilo. Siku hizi nimeokoka, lakini kabla niokoke kuna watu wengine tulikuwa tunaenda kwao nao kwa bar, wanachokoza kwa bar, unafikiria huyu mtu amechokoza anajua kupigana. Kumbe hata hana idea kupigana. Kulimwa tunalimwa, anatoroka kwanza. Mtu asianze vita kama haujui hiyo vita bila utaishinda na vile utaimaliza. Tukue watu wa kufanya hesabu ya kushinda. Hata hawa watu wamekuja kwa upinzani sababu sisi tulianza vita, hatujui vile tutamaliza, ni sisi tumewaalika. Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua alitoa changamoto kwa viongozi wanaolenga nyadhifa mbalimbali wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027 na mwaka 2032 kubadili mwelekeo wao na kuhakikisha utekelezaji wa ahadi za serikali kwa wananchi. And I want to ask our leaders. Sasa tutulize siasa. Wale walikuwa wameanza mambo ya 2032 tumeona wamekwama. Wale walikuwa wanaanza 2027 wamekwama. Come we work. Kuja tufanye kazi. Tufanye kazi ya kahawa, kazi ya chai, kazi ya kufuata barabara za Maumau, and all the other things that we are doing. Abdiaziz Hashim, Darubini.